Thank you very much Hussein. Asante sana. Hii ni maneno tunasema vizuri. Kazi ya Jubilee inaonekana. Ona standard gauge railway tumejenga kutoka Mombasa hadi Nairobi. Na hiyo standard gauge railway imeonyesha imeweza kuajiri vijana wengi hapa Kenya. See? Standard gauge railway. Standard gauge railway mlijenga na ngapi? Mlijenga na 500. My friend. Mlijenga na 300,000 instead of 500. Hiyo balance ilienda wapi? See? Acha nikudanganya hapa. My friend. Hiyo standard gauge railway ilikuwa nusu mkate. My friend. My friend. Hiyo standard gauge akianga hii mnadanganya. Sana ne acha mchezo nani na tunasema tunataka kuambia wa Kenya tukipata miaka ngine 5 tunaongeza kishagi na inafika Kakamega kishagi wapi na hakuna mahindi Kenya iliko kitu ngine tunasema we have increased economy by double digits hakuna na hiyo ni maneno inaonekana wapi inaonekana wapi my friend inaonekana wapi acha nikuambia kitu moja ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 wakaenye watatuchagua kwa vile sisi tumeweza kuprovide free maternity. Free maternity wapi? Sisi tukiingia serikali mwezi wa 8, mwezi wa 8 tarehe 8. Na kuambia hata malaria tunatibu bure. My friend wacha malaria mpaka ukimwi tunakutibu bure. My friend wacha nikwambie kitu moja. Hata stima uliza Mkenya hapo. We have installed electricity to all primary schools. Stima gani hiyo? Hakuna stima hata nyumba ya nyasi mnaweka stima ya nyasi. Stima mnaweka nyumba ya nyasi. Na hiyo nyumba ikichomeka, asi? My friend. Wa Kenya mtakuwa mmepunguza. Wacha. Ndugu yangu acha. Wacha hiyo mchezo nani? Na nikienda kumalizia my friend usi. Wacha niwaambie wa Kenya. Unacheza na moto ambao. Wacha niwaambie wa Kenya huko nje. Ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 mtachagua kuchagua kazi ama vitendawili. Wakenya waamue hapo sasa tu, kwa vile tukipata miaka ngine 5 tukwenda provide free primary and secondary education. Akiangaiwa acha niongee kuhusu hiyo mtambo. Sisi tungekia serikali mwezi wa 8 na kuambia free education kutoka nursery hadi university. Hadi KMDC, KMDC nayo itakuwa ni free. Asi? My friend, unadanganya. Hadi polytechnic. Hadi polytechnic na kuambia kila mtu atakuwa. Bado acha nikuambie kitu moja. Ikifika tarehe 8 mwezi wa 8. Wewe unacheza na moto ambao wewe sima. My friend, mtajinasa. My friend, wewe unacheza na angiangai. Wacha hiyo. Jamaa zicheza na moto. Wacha hiyo mchezo nani. Wewe my friend.